mama joy. Joy Mwafreeka. Mike Rua yawa. Nikia kradi na bale. Mwire ture yeta go joy. Yakono inyomera. So hii ngoma ni jia nini? Ni jia kuna drug flani kunatumika hapa Kenya. Ilikuwa ni powder, si ndio? Mwenye kutumia ndio anaweza kutuambia, lakini hizi tukitumia hatukua tuna tukitumia hatukua tunaangalia ni nini, bora tu utumie ndio mwili wako ukue. Unaona mimi kama ni mimi ni mzee, mwili wangu ukue uko unapiga deja. Sasa ukipiga deja unaingia kule kwa unaingia pale kwa Kwale, pale kwa Kwale chibi. Ukiingia kwa Kwale, ule mtu mwenye hiyo Kwale anaona kia Mungu, hii ni mawe. Hii ni mawe manake. Ora joy wa mama joy. Ora the coca naoka. Joy wa mama joy. Sasa ndio unaona huyu ana haso, hana ene. Alifikiria sasa sina ene nitafanyaje? Akakuja akanikatia. Unajua sasa mimi ninakaa tu ukiniangalia. Ninakaa kama mtu anaweza katiwa, unaona niko na nyonyo. Odo sina. Sijafanya PE. Joy wa mama joy, wa heira ka enjoy, na tuwa tuwako enjoy. Sasa huu joy, alipatia ka enjoy. Ako ka enjoy nika kikunyuaji. Kana anafanya mwenzoi, lakini mwili kieda ilete manyege hivi kunyeganya kwa Kikuyu ni kunyeganya. Mwili ikileta ilete nyege. Sayo mwili ilimeleta nyege. Inaanza ni kama engine, zile piston zinaanza kuwa moto. Sasa ukikuwa moto unatakaga mahali kuna tumaji maji, kuna mwaga tumaji. Ndio mwili ikue na kile kitulizo. Na kitulizo kinakuwa kiko nguoni mwako. Juni ingepata tu kile nataka tu, tukiwa kwa mata tu, kile kilimata tu kufika raka.